kukimbia. Barabara ni mbaya. Sasa kama vile kumekuwa na mvua, ukitembea katika area nyingi, constituency nyingi za Nakuru, hakuna miundo msingi, hakuna barabara, mahospitali hakuna. Tunataka program ya NHIF. Hii serikali yetu ya Nakuru itengeneze program ya NHIF. Kila mwananchi wa Nakuru County apatiwe NHIF card na serikali ilipe, because it's only 500 shillings. In fact, mnasema ya kwamba ni 300. Mnaweza mkasajiri watu mwalipie ili waache kukufa kwa sababu ya magonjwa. Mambo ya security iko mbaya sana Nakuru County. Na tunasema ya kwamba kupiga watu risasi na kuwafunga haitoshi. Tunataka mlete makazi Nakuru ili vijana ambao wanaingia katika uhalifu wapate kazi ya kufanya. Kuna dadetu hapa ambaye ameuawa hapa Las Vegas. Serikali tumewapatia bunduki za kulinda wananchi. Wako na pesa nyingi sana, wanaenda kwa club usiku moja, madaika kadhaa, 14,000 bill. Alafu wanakataa kulipa. Mtu ambaye na hii uchumi ametengeneza biashara yake kidogo, na kuna waiter pale ambaye analipwa shilingi 200, baada ya kununua hata unga anapigwa risasi na askari. Huyo askari tunataka apelekwe kotini na afungwe. Arudaki mambo hapa ati anatetewa sijui na wakubwa gani, alafu tunamwona huku hivi akitembea ni kama hakuna kitu imefanyika. Tumepinga vikali na tunaomba na tunasema ya kwamba hao askari wafungwe, awekwe ndani na afungwe. Tunataka wale watu ambao wanahusika hapa askari wa Nakuru hawalindi maslahi ya wananchi. Nataka wapigwe transfer. Leta askari ambao wanaelewa shida za watu wa Nakuru, ambao watakwenda security. You can imagine wanaenda club na bunduki. Na wakati huo wangefaa kuwa kule nje wanalinda maslahi ya wananchi. Serikali wanyang'anywa bunduki, ya kwamba kama mtu hayuko duty hafai kwenda afai kurom na bunduki. Wakiingia vitu ambazo zinaitwa public joints, kama ni entertainment club na vitu kama zile, wasiingie na silaha, kwa sababu imekuwa ni ya kunyanyasa wananchi. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Nakuru tumejipanga na tunasema ya kwamba we are taking over. Hatutaki viongozi wakuja hapa wa kisiasa, wakati campaign inafika hapo ndipo wanaanza kutunyanyasa. Tumekataa, tunasema ya kwamba kama viongozi wa Nakuru tumejipanga, na ya kwamba kama mtu anataka kuendeleza maisha ya wananchi wa Nakuru ni akuje saa hii, asikuje 2027. Kuna CBO hapa ya mwananchi, ya bunge la mwananchi na makundi mengine, awasaidie wakati ni sasa. Asanteni sana. Asante sana. Bunge oye. Oye. Bunge oye. Oye. Mimi kwa majina naitwa Leonard, secretary wa bunge na CBO. Nashukuru Mheshimiwa John kwa kutukaribisha katika jumba hili ili tujadili mambo ambayo inatuhusu kisiasa na hata socially. Na ninashukuru pia kwa sababu tumejadili mambo mengi ambayo inatuhusu sisi kibinafsi na kuendesha county yetu mbele. Mambo ambayo inaweza kutupa maendeleo katika hii county yetu hii ya Nakuru. Kila mara kama wananchi tumenyanyaswa sana na uongozi ambao ilioko katika uongozi kwa wakati huu, especially sisi ambayo tunatoka katika ile minority. Na leo hii tumejifunza mambo mengi ama tumejadili mambo mengi ambayo itatuwezesha kuendesha mambo yetu kama watu wa county hii ya Nakuru. Hatutakubali kungoja ati ili mmoja yetu akue governor ndio tupate maendeleo katika county hii. Maana hakuna iku ile minority itapata governor, na katika ile uongozi iliyoko kwa sasa, basi hapa ndio tuko na hapa ndio tunaishi. So tuko na haki ya kuparticipate in all activities na kufurahia mambo yote ambayo inapatikana katika county hii ya Nakuru hii. Na niposa leo hii
tunashukuru kwa sababu ya yale majadiliano tumekuwa nayo ni ya kufana sana, imetupanua mawazo na tunaamini kwamba sisi itatuwezesha na kisiasa pia, maana hatutakubali tena kutawaliwa na wale ambayo haja yao ni uongozi bali hawana nia ya kusaidia raia wa chini. Na niposa leo hii nataka kuchukua fursa hii kushukuru mheshimiwa ambayo ni Mr. John ambayo ni chairman wa NAC Kenya Nakuru County kwa kutengeneza mkutano hii ambayo imetufungua mawazo, na kuanzia sasa basi tunajua what to do next and we have learned things to do that will enable us to take us to another level both politically and socially. Na tunajua ya kwamba hii ni mwanzo tu ya mambo ambayo tunaandaa for the next year, maana tunajua ya kwamba by the next year tutakuwa katika level nyingine katika county hii. Asanteni. Asante sana. Kwa majina naitwa William Okoyo. William Okoyo ni chairman ya bunge la wananchi Nakuru County. The same time and amesimamia maneno ya CBO Nakuru West. Siku ya leo tumekuwa na mazungumzo kuhusu challenges yenye tuna face kama bunge la wananchi na CBO. Na mazungumzo yetu ilihusishwa si kati ya mimi kama bunge chairman na viongozi wa bunge na chairman wa NAC Kenya. Tumeongea na sisi kama bunge siku ya leo tumekuja na conclusion ya kwamba bunge ni independent, bunge itatawaliwa na mtu mwingine, sisi tuko na msimamo yetu na tunaongea kulingana na uongozi ya inji na ile matatizo ambayo ina face inji kijumla, hasa vijana yetu wa mama kijumla. So hiyo ndio siku ya leo tumekuja kaa chini na viongozi wenye wanahusika ya NAC Kenya kwa mazungumzo. Na tumeongea, tumeona namna hii mambo ikianza baada ya Christmas tutaelekea namna gani ikifikia mwaka ujao ambaye inakuja, ambaye iko karibu na sisi 2024. Na mazungumzo yetu saidi imeguzia maneno ya uongozi ya inji, imezunguzia maneno ya vijana, maneno ya mama wale wajane, na vile pia tunaweza endesa tukishirikiana pamoja na CBO na bunge. Hiyo ndo maongea yenye tumeongea siku ya leo na viongozi wa NAC Kenya ambaye ni mwenyekiti. Sawa. Bibi Kerubu, mimi ndio chair lady wa bunge la wananchi Nakuru, at the same time mimi ndio chair lady wa CBO. Kitu cha kwanza naenda kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo tumeweza kukutana na chairman wetu wa NAC Kenya ambaye alitu invite na ali invite pia kama mwakilishi wa kina mama wa bunge la wananchi. Na ninashukuru kwa sababu tumeweza kudiscuss chenye kinaweza tufanya sisi kama wamama wa Nakuru County to move forward bila kutegemea mifuko ya watu, bila kutegemea wanasiasa, ila kutegemea yani any person ambao is elected in the government. Tunashukuru sana kwa sababu like sasa mimi nishapata mafundisho ambayo naenda kuambia mama wenzangu pale chini chenye nimejifunza kama mama na discussion nimepata kama mama yenye inaenda kutujenga, kwa sababu ishanijenga kimawazo. Ikishanijenga kimawazo najua pia nikienda pale chini mtaani pia inaenda kujenga hao mama wengine, because you have been having challenges hapo kwa ground. Wa mama wetu wanalia mambo ya school fees, employment, lack of understanding. Yani imefika mahali hata community inakosa kuunderstand hao wa mama. But from today nimepata civic education, tumediscuss how we will get civic education from the other organization vile wanaweza kuja on the ground wa pia nao wafunza wa mama wetu so that we can move forward. Second, in terms of politics, hata mimi nimeelimishwa kama mama nina uwezo, si ati siwezi, na wamama wengine pia wana uwezo pale. Tusijidunishe kama wamama, because
sahi tushaanza tumepata the right person who can show us the way, ambaye ni chairman wa NAC Kenya. He is the first person ambaye ameapproach kama mama kama mimi, na at least many more how I'm going to kuelimisha wa mama wengine pale on the ground. Asanteni sana.